Yaras. Thank you. Chukona, Mabeste. Chukona, Mabeste, I'm going to introduce all the way from Rasta. Hi, Radang Mbatia. Ras Kwanza. Yes, I must see. Give thanks for life. All praises belong to the Most High, you know. Agugu Gaga. And this is how we do it. Yo, Ninja Magic, it's your time. Your time, your day. God bless you. So, once I took out the cake in your to enjoy this time, you know. Yo, swim. Osi Shangae, kwa nini visu ni mbili hapa? Me and Magic, we started Trackstar Reggae from nothing. Pigia Mwenyezi Mungu makofi to something. Kuna watu wamepata job through Trackstar Reggae. Kuna watu reggae wabamba. So me and Magic, we come from far. Imi ishara kuonesha ya Mungu kinitoka wewe. Mimi na wewe tumemalizana. Kata keki, kata keki mzee. This is Trackstar Radio. Zarege na we zamani, piga makofi jamaa. Wengi tumetoka na umbali. Honeyman family, best family, El Clasico dem. Calypso family, Komongo yote iko ndani. Shaspara ndani. Ye mradi de bayano, Kagame Kisana. Yani watu ni wengi jamaa. Magi. Na wala usiku sako wake moda family ya wako sage. Yonji wapi Mauki family ndani wewe. Yani walipa people in the building. Kila task dola yu ya mnesi ufanyia. Big up chairman Mauki family. Wengine wakisimama MC, bado mimi nasimama MC. Ya Gugu Gaga taking over. Mama Moha, Mama Kingsley.